madogo. Mambo vipi? Eh? Hasa unashangaa nini? Wakati nimekuambia hivi, dogo mambo vipi? Nakuwa kama naota au wewe Asma? Mimi wakuniambia mambo vipi? Asma mimi wakunita dogo. Jamani, hii dunia imeisha. Wazee, hebu tuyajadili ya mambo wazee. Kweli mimi kuniambia mimi dogo Asma? Wewe nakujua mtoto mdogo kabisa, nina kulea, unaninyia mikononi makamaso unafanya. Leo unaniambia mimi mambo vipi mimi? Umeshakuwa sasa? Au paka la kusema nakosa sasa. Hebu jiangalie kwanza. Juu mpaka chini. Wewe sio kuniambia dogo mimi. Unataka uniheshimu, sawa mdogo wangu? Unataka heshima wakati unadaiwa. Lipa deni ndio nikuheshimu. Yaani kwa sababu mnanidai ndio unakuja kunivunjia heshima, umetumwa? Na kuuliza umetumwa? Deni la mama yako na mimi havikuhusu kabisa, mbali mbali. Shenzi nini? Hebu toka bwana, sasa kupaswa mabao sasa hivi. Toka. Nitakuumiza Asma. Makubwa. Hiyo nguvu ya kunipiga mimi unaitwa agati tu akudai. Hota tena nane mai mishungu zangu we. Mimi unaniambia hivyo Asma? Yaani ninakupiga alafu amnifanyi chochote. Umenisikia? Uje wewe na ukoo wako na familia yako, ndugu zako na taifa lako wote. Mimi hapa ni taifa moja kubwa sana. Yani siogopi kabisa. Naomba kumwambia mamako aliyokutuma kwamba mimi siogopeni. Ninda kupiga na mpiga na mamako wote, nawapiga kabisa. Okay. Sawa. Naomba ila yetu. Umetumwa na mama. Mwenyezi Mungu nipe subira mimi. Manake naweza nikaua mtoto wa mtu saizi bure. Mwisho wa siku nikaja kuonekana ni mbaya na nikapata dhambi saa hizi. Umenisikia mtoto? Kaambie mamako hivi. Mimi hela kuwapeni sina. Mimi hela nitoe wapi? Jamani, mimi sina hela mwenzenu. Nione ni huruma na mimi pia binadamu kama nyinyi. Sio mnakuja kunidhalilisha hivi. Umenisikia? Hivyo je, naweza kukupiga? Sasa na kuogopa. Naomba hela yetu. Na bwana, hela mimi usinichanganye. Ondoka hapo. Hai, sawa. Umeakanyaga leo. Wewe mbona mbela yangu? Afu unajua sinichanganye mimi na majukumu yangu chacha. Nisikiza kwanza tu. Usinishike kama hivi mimi, unajua. Mimi ni mtu mzima na familia yangu ujue. Utuzima na langu. Wewe mpuuzi nini? Utuzima na langu. Usimtafute. Hebu nipe langu usinishike. Kwani mimi nakwambia lako mimi sikupi jamani, tu nisikie nikwambie. Hapa baba anaangalia watu kwa tuangalie. Utanisababisha mimi sasa hivi nitaonekana sina nani, sina heshima. Hela yangu na mababa baba yangu sina nini? Namtuma mwanangu na mjibu majibu ya shombo. Wewe mpuuzi, kumbe una akili. Tunu usinifanyie hivyo mwanzako, unajua. Kumbe acha basi mkono wako, pataruma kubwa sana hiyo, unajua. Wewe kelele, shati lako lina gharama na elangu. Elangu unanipa lini? Kapiga pasi mke wangu, usifanye hivyo. Habari ya mke wako siletee na elangu. Elangu unanipa lini? Hebu sikiza kwanza tu, hebu acha kwanza sasa. Niache nini wewe nijibu? Utaniua tu, unaangalia. Huko unafanya unafika wapi? Acha naomba nijibu, siletee masiala mimi. Tunu usinifanyie hivi, mimi unadhalilika, unajua. Alafu unajua tumefanya kazi mali pamoja tu. Kwa hiyo sasa unapofanya hivi unanidhalilisha mimi. Alafu ulivyo nisikia hivyo mwenzako, najua pakisha za mapenzi zimeanza kuja. Wewe mpuuzi, yaani mimi nakudai hela yangu naambia mambo ya mapenzi. Acha sasa kwanza tuongee vizuri, hebu sikia kwanza. Tunu, unajua wewe ni mzuri sana. Yaani unazimu habari nzuri na kujaji na hela yangu. Wewe, checha, nijibu hela yangu na nipalini. Moyo huo, ndio huo ambao unadunda kwa ajili yako. Chicho sintanie. Acha basi. Nani tena? Baby. Wewe. Come this year. Na kujua uko kwa hodara kuiba mabwana za watu. Unasemaje? Unafanya nini na mume wangu? Baby, nikwambia sasa kweli. Amenikuta hapa njiani anataka kunidhalilisha. Nakupenda. Mimi nasikie huyu. Hebu angalia. Dada una haya wewe? Hebu mwambie huyo. Sijui kama mume wa mtu. Eti nakupenda. Wadada, wewe ukome kabisa kuchezea umezaa. Ukome. Wanaume wote mtaau lakini sio mume wangu. Dada, stop. Kadi tatu. Tulia kwanza niongee. Nakusikiliza. Bwanako namdai. Na hata sina shida. Kaao mwana kama anamtaka nani? Mke wangu. Wewe jinsi ulipo kumdai kama. Hebu kwanza jiangalie dada. Jiangalie vizuri. Nishajiona na hata utani na mimi. Eti namdai umemtongoza amekukataa. Nipe vipande vyake, mimi nimekukataa mama. Usinishauwe. Chacha usijizime data. Umesikia? Wewe. Haya. Subiri sasa nikwambie. Bibijana na mimi. Sasa wewe ndio unayekudai. Bibijana na mimi nidai mimi. Wewe ndio unayekudai. Bebi subiri. Ubebi wenu huko mkabebishane huko baada ya kukubali. Wewe unadai unapi? Unajua kukunja naume za watu mashati? Jibia mke wangu, nakuelewa. Wewe tembo, mpe. Mpe. Jibia
wangu. Mke wangu. Jaribu kumpiga bwana wangu. Jaribu ifuwe subi ni kuambia. Unaingilia ile deni lako. Wakati anakuapa mlikuja kula wacha sasa mnalifanya bondia. Vibao wewe na hiyo laki yako mimi nitakuwa chafue. Ifu anachukuliaje? Kaa mbwa. Ifu anachukuliaje? Unasemaje? Hakujui, hakujui, hakujui. Mpe. Unasemaje? Nasema unavyosema wewe. Ona kaka. Unasemaje? Baby mzime, mzime. Wewe tulia. Unasemaje? Kwa hiyo unataka nini? Unataka gombi na mimi? Asa wewe, nigombane na wewe na mwili huu nipige. Ehe, inaizana na nini? Kupo najijua eh. Kumbe najua kwamba naweza nikakushika, nikakutikisa tikisa na nikakuwaga huko eh. Kumbe najua. Ha, nipo kupasifa nenda unajitachia. Najua nini? Wewe ni mbaya. Wasi msonge na wewe. Hela upati wala nitoka. Toka. Sasa naomba hela. Ah, kumbe wewe unijui eh. Ah. Unijui. Unadhani mbona nakumesia mate? Unataka kupiga. Unataka kupiga. Nakwambia najua unanidai lakini wewe ni mtetezi wa wanyonge kwa sababu ulitokea wakati ambao mimi ninauhitaji kwa kweli. Ah kaka ungeniua wale ile deni sio poa unajua. Ah mwenzangu yani walikuja kishari kwa kweli wewe mpaka manyonge. Haya unalipa yangu nilipiwa pesa bondia yako nalipa tulipa bondia. Mpiga hata ya huku mwanangu kwa na ya mkore. Ngoja. Nalipa. Jamani taniua jamani. Shika. Kwa jirani. Una nchezea. Mi unajua hela yangu ninavyoipata. Shika. Unajua hela yangu mimi ninavyoipata. Jamani ngoja ni. Nakuuliza unajua hela yangu ninavyoipata. Eti unafanya namna mwa kolo bondia wana kwa sababu mama yako mlipa hela yake. Nipe hela kuna lipa unilipe. Nakulipa. Unakulipa hela unilipe. Kulipa. Bondia. Kulipa. Jamani nataka kulipa. Jamani nakulipeni. Nakulipeni la yeye. Mwacho mwanangu sasa. Haya, hela yangu nalipa ulipe. Simama kwanza unafanya nini? Simama. Ngoja. Naweza nisikize nisikize. Ngoja kwanza nisikize. Mama sima sikiza kwanza. Yaani hapa na hela karibia milioni moja. Niacha sasa kwanza nikwambie. Na hapa. Tulia wewe. Niacha kwanza nikwambie. Na hela karibia milioni moja. Sasa ukinishika mimi nitatoaje? Mikono si. Ah ah. Hela yangu nalipa unilipe. Sitaki mbambamba mimi. Asi mwambie ache basi. Sasa nitahesabuje kama umenishika hivi. Inakuwa bado naogopa. Nihesabu shati na hesabu mikono. Hebu ngoja basi. Hebu acha kwanza. Ai, kupiga.